Yeah, hii ndio sababu imefanya Clouds Media Group kusitisha kilele cha Fiesta maarufu kama Grand Finale moja kubwa. Ukweli ni kwamba tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2018 mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni aliwaandikia barua uongozi wa Clouds Media Group kwamba yahusu kusitisha kibali cha kufanya Fiesta Leaders Club Dar es Salaam. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Ofisi imepokea malalamiko ya wananchi na wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na matangazo yaliyopatana na muziki kwa sauti kubwa kutoka uwanja wa Leaders Club, jambo ambalo linatarisha afya za wagonjwa wakiwepo wa moyo. Hivyo kwa barua hii inafuta kibali kilichotolewa tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018 cha kufanya Fiesta uwanja wa Leaders na kuhamishia uwanja wa Tanganyika Packers Kawe. Na hayo ndio yalojiri katika